some things are meant to be, and that you make a better me. Every day I love you. Kwa Biblia nashika na masafu na mbingu dunia. Benzi sarafu ina pande mbili, shilingi ya barama mwenge wewe bichwa mie. The Bridal Vows team helps you stamp your bidet accordingly. Keep the memories alive for your whole life, only on Bridal Vows. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauna majigambo wala wivu, upendo hauna kiburi, upendo hauna hasira ya haraka, upendo hautafuti kuipendeza nafsi, bali upendo unafurahia mazuri wala si mabaya. Mtazamaji, katika kipindi hiki cha Bridal Vows tunatembea na wapenda nao hatua baada ya nyingine. Tunaona jinsi hatua zote wanazozipitia, yale wanayoyafanya, mafunzo wanayopitia kabla ya hawajafunga pingu za maisha na mambo kadha wa kadha. Pia tunataka kuona wale wanaowarembesha kama hivi unavyoona, eh? Yote hayo hapa katika Bridal Vows ukiwa na mimi Sasha Elizabeth.